Nisikilize nikwambie mzee. Leo kupaka mafuta. Mimi nakwambia mimi nakupenda na kutaka nataka nitengeneze maisha yako. Maisha unayoishi si mzuri. Hivyo mzee, nilikwambia nina shida na maisha mazuri. Na usinite kwanza mzee, mimi si mzee. Msikie. Mimi kwanza niachie. Unajua mzee ujiheshimu, una adabu eh. Sikia nikwambie. Nataka nitengeneze maisha yako, uishi maisha mazuri. Unakaa na mume wako mwenye mfupi, sijui. Mimi nataka kuzaa kitu gani? Kwa kwangu mimi. Sikia. Mimi nataka nikufanye nini? Sikia tulia. Naomba unisikize mzee. Hapa tunavyoongea naomba usinishike sababu unajua kwa sababu mwanamke wa mtu mume wangu kuja kutamshika utamjibu nini? Hawezi kutukuta wewe mgombo na hivi jamani. Usinikubalia tu mimi natengeneza maisha yako. Mbona wewe? Na kama una cha kuongea basi usinifuatilie. Na nitamwambia mume wangu. Naona endelea kunizoea. Utoto tu. Nitamwambia mume wangu naona ananizoea. Utoto. Utoto eh? Eh? Sawa. Basi tuongee jambo la muhimu. La muhimu? Lipi? Mimi nakupenda. Yes. Mimi acha na usimfuatilie. Kama mzee tuheshimiane. Na kweli kicha tuna maana kuna tuzoea muone. Kama mzima ovyo. Mwanangu sasa nikwambie. Ile mzee siku hizi kacharuka. Kila anachokifanya anamfuatilia, ananiongelesha, ananitongoza niki atakaponiona sipumui. Kwa hiyo kakufuata tena. Ndio. Kakutongoza. Ndio. Tena akamtongoza akaniambia ati nikikubali hata kodi itakabuli. Huyu mzee anatafuta nini mimi? Kama vile ulimwambia una hela kodi. Hivi huyu mzee nifanye nini? Hebu nishauri nifanye nini huyu mzee? Ajua kabisa mimi nimekasirika simu. Sitaki atembee na mke wangu, sitaki amshobokee mke wangu. Kalbi tumtege. Tumtege kivipi? Tege. Wewe fanya muondoka mimi nidanganye msafiri ni mwingine ndani uje umkute unyoshe na yeye. Aha. Umenipa idea moja nzuri sana. Unajua huyu mzee ana mazoea ya kijinga sana. Kumiliki kajumba. Ameona kamaliza kila kitu. Kwamba sisi hatuwezi kumiliki. Nisikilize basi, nisikilize. Mimi ulivyonipa idea nimeielewa kwamba mimi nijifanye nimesafiri, alafu wewe mtege aingie ndani tumfanyie kitu kibaya. Kwa sababu atazoea huyu mpumbavu. Anatupanda kichani mwangu sio kidogo. Wewe sikia ananiambia, "Oh, utakaa bure utalipa kodi." Kwani mwangu umeshindwa kulipa kodi? Alafu kama huyu mzee anakuwa hana anakosa sana heshima. Sisi kama wanawe sisi. Ndio hivyo. Basikia. Tajua nitakufanya.
Sawa mwanangu. Ngoja nitakupikia basi hapo. Au vipi? Akapo. Naona nimekuja tena mzee. Tena chumbani kwangu. Unataka kuniambia unafanya nini na mke wangu? Sikia, una nani? Sikia bwana, sikia. Mimi mwangu leo usimwache. Nisikilize nikwambie mzee. Leo umeyakanyaga. Leo umeyachimba mzee. Sisi. Leo mpaka mafuta.